I'm
Bati, Namana City Baraka, Hanus, Nakamade Bulu, Leda Ho, Rohamma, Mara Hadawa Tukus, Gariwali Nau Jarabu. Nam Kanti, Jotwa Hona Zero Way Halizi Tisau, Nam Janazi Rikazinu, Yazirigi Sovan. Yena kena barakam da te wala ki tu fa umme boya bala o ko ba o jinde am tsolo hole marahaba bo mane shamha madi marahaba mi mari bela mana binu daraka marahaba nam kanti ngati pia njojo a hisha ze ngo hali zi joka bo banga zi joka bi sa bono handuza sedu mari baraka we sa we mi bawo nam kanti hago ti pia nam joka ti pia Akena barakam da jwa so wa baraka Nam kati pia nam kati da pens Nam kati jwa jwa vishilia o wa tukufu wa jamali kwani Mara hada mana siti lona Nam sumile nam tuwa kati ngoti Matike kujani Jemone sikurizi joka kufanya haya mwaba
Mamza Njema. Siwakiliwa no wana wa mluwani hojimnifu wa hao. Watelewa no wana wa Muhammadu Gaki na wenda ajao. Wahelela hola mluwani na mitungumani. Mwajao wazungue mwana binti wa Sedu Mari. Hojume tunagaraka kwa jisawe ya mungu mahae. Yoka mbaba jidani wala mwana wa mdafana. Wanika heri na baraka na dhahabu inji na mapesa menshi. Njenje ni uzungue ulawe usula na matumai. Karitu kansi ribamba jau na jau itoti leheri ni baraka. Wanashu wa hivu mahu wa hanzao. Wa hanzao na tena wa hanzao. Nano wana wa mbaba ajidadi. Umanwa ume wa ho wana hawa wana biti wa woda huni huni. Usifanyi harara. Mwa woda huni huni ka mnyezi mwabe. Abonge mnyezi mwujo rikimizi za heri. Na baraka. Na maisha mema. Ojuo ha nuse mruma ha. Oba wado juo ha oha ohe maze malama ha. Nyesi ngu ya mtuwa wene hari mahusuda na matumani. Basi nzonsi piezo wa waka mzi juwa. No waja sivonza juwa kama. Kul amudu ni rabbi falak. Kusuda mbali nawe. Tiniki watu rusi na mgo wa dhahabu. Uja hote mweni huni. Marahaba, kana baraka. Na wedajo wana wajube. Makena baraka. Dajao. Marahaba, marahaba. Baraka. Wanere heri ne baraka. Nemesha mema. Na utukufu, na ujamalifu. Nirwae nijevano. Nije niole na hola jume. Marahaba, wana halwa baraka kena baraka wana wa mwana binti la wala enda chao mwana halwa kaume tanza ya nziwa ai tuhambi okaya o wandwa mmewa ho wana haho mwawona ho ni huu utitashuhu kena baraka silikiwa turusi ya dhahabu ya totolo. Ohari mwewe taya wa manesha wa Muhammadi swali. Inde turuti ya Muhammadi dhaki. Hedacha wa. Uje utira na pango. Lari ya lisi huimengo mira. Na mbo wa dhahabu. Rijohu kaza. Mza dhahabu. Rehe kasida. Rehe. Siha siha wa. Wehe pasi jerutie weturusi ya dhahabu inu yenga monao ule ya manesha mmadi swali Oh,
I'm gonna make you mine.
ngamjoka radhi kwa mwana asiya tabaraka banga mjwao kaya hundoda honi hanyu rakubota sata bojioni chaga mjwao kaya rijiliwa noa na wodo rosoni abuye ya mwana ritimizi ye wana tena baraka mwana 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 baraka nrufu ye waizona mwana machi ye wanyuga haya na lana mkufansi kwa nititia shabashatu hali mduni ye mdo hukamana we mwana mwanzano huze mwanzolu huwa mbahari na waharara babu jogo dani la fedha na dhahabu ulukuluha bisalamin aminin marahaba yonde bombeo na kuhombe utahano hura mparano na mwishiliana amona rangalie ze habari zote rosoni ranzibu wa siyata ngeri jerikaze ema nabu ya rijuhi haa nikubaliana haa na mwade mjao wewe mshe ya mahono njema marahaba ndachao woyi koko ya huma yone njema nabeka ewa labunda mihale labunda mjua okaya arihunda honi do watende urans na arikera adibati haba mwenyezi mungu yaja ya ritaka nyabanu hanjema alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin shukura ala mena tina
ikawo ledaho la jumbe neledaho la gobani ilodaho ikawo ngamjuawe malaho matukufu yao uo ujula hainimu hashewo hada na mila zonti pia uandu waoze nongo izo wazireni rika uja ledaho la gobani ribali ya mwana Fatima wa Seruna yaje ndumshe wa mwana diajiradi haka ujo handuza mwana diajiradi nano anashe wa Seruna mjelani wa ubangu madina ngehawiri ngebangu nane malaho ya huwa zo wana umahahi nano wazo wajomba haya ukaleda hulakura weni wa ubangu handuza nahoni haja mfari wa mwana mahamu nane leda ho la mitsubo mani la mwamadi la kitu nane leda ho la funze juyu la abdurahmani mfaume kwanza wahi nane leda ho la nyongani la mwamadi tashiriki wabali ya mwana Fatimo jamani nane leda ho la funze juyu la mwamadi munimu nane mala ho nane mala ho matukuma jamali fukaya leda ho la ho wajomba maga mshagani wa mwana kwa haya nane leda ho ikawo mwana da hasuna ni hanende da emo jumbe nane leda ho mana umi wa habila umi hamis nada hala mfuta juwa haraha ilo hamba urenda wa wangwana jo wangwana nane leda hola mwana di kamili dae mojunde wansi pia wa ubani nana waka haka uja yengarie malahu matukufu ya haja ya patana neleda ho na mluwani nane leda hola umiola na luwazili ya ontini mwanguni wa shabani wa mwana damfahaya waka wansi pia wando uji nane leda hola kumbani nala isi haka shamfi wansi pia wao bani mama di kamili mama mutani waziri msau nane leda ho imala ho ikao Fatima Saidi haya wala javanu haka ujaye ngere imala ho yanu haka ujaye ngariye leda holo hamna kalareya mwana afipawesi haka haka ujaye ngariye leda hola mama juyu haka ujaye ngariye leda hola mbaleni haka ujaye ngariye leda hole nyahite nane leda hola mitongo nani nara isi mane samabe isi haka dara wanruwa uwa nsipia mana Fatima Saidi hawadaliyo jamanu waje nane leda hola mdangwani lala Abdurrahman Abdillahi manahamu ari na mdote mapesa haya kufata inyo harumwa planto haizu wanruwa uwa nsipia wanamia ni mboshele ni marahaba leda ho la kogani ne leda ho lo hamaka nane leda ho la mitongo mani la bali Abdul Wakilu Jabanu mwana wa mkubwa wa Abdul Kaharu ya Jabanu nane leda ho la shuhue ngaru waposhele yao marahaba aukaya njema kazi wono ngari juwao zenjema ikawo ndo wanruo shuhue wa rende yazo ne leda ho la mitongo mani wakahuja warili bezema mbajo walibazema ohaduze siya kahimili yetu gale dao la shuguwa la mama juu ya wa utijogu wazo wa mama juu wanumi mbuna la mama juu ni mganda la pambri juu au kahama la saidi hakika miezi mungu ye wa mama juu nana walo mama majuu hana miye ndoji mungua aku mimi nishukura miezi mungu kala umruma mama juyu ya nihona ya tojo kaha unuwa na adamu kala mjezi ya hema zamba na kisha rasa ya kuna wahamu ya kuna wana magola wadala Fatima Seruna yewa mana tuna wahamu wa unadi uwane manzani muwa huwa na magola haka ujazu muwa wana magola kwa wadali ya iseremi ya wana Fatima Seruna ujogobani mazabi sharafa hodahoni huni wa Muhammad Zakir
هايزو كاريتو هاندلا نزيندي بيزو راماتي تشاشي ngarishukuru Mwenyezi Mungu na uombea mwana Fatuma Saidi na mwana Sita Abdullahi wawasiline jahazi kao ndo waigabili vanu Mwenyezi Mungu yawape na utunda na matumai Mwenyezi Mungu yajalie lete mweli wa jibi rika ubalia mwana Fatuma Saidi rimereo ndrawa mwejuyu vazima neleda hula gugani ne majirani ya tohasi Ridariari ari zimengo minebe na misamu ne na pesa naga lo jabano rijeri sarifu wa mikao do wagalie mwana Fatuma jabano. Omra wa kwa juyu rializi mtuka. Omra wa kwa juyu rializi mtuka. O wagalie mwana ujabano mwana Fatuma Selumari omra wa dalu tini rializi mtuka. Rializi mtuka. Maisha bora zimizitana maisha bora zimizitana Yesefi realizini zine Yesefi realizini zine Yengaya realishini Yengaya realishini Wamajosiri realishini Wamajosi Wana magora rialishimi. Wana nziwa rialishimi. Owane rialishimi. Owane. Mtafulera rialishimi. Turamezo ya mwana tumahabuba mmadi na mkana baraka rialishimi. Turamezo. Hadija swahiru mzaza mwamadi lakitu rialishimi. Asana tisaida muru mzaza mwana litashirikiri alishimu. Ye mwana mwana mshiwa selu merjelani madinari alishimu. Mzaza mwana limuni imuri alishimu. Maria makari hila mzaza wa janfer merakari alishimu. Ria maha kuda usaini mwana mshiwa siyaka merakari alishimu. Ende huu. Manesha mwamadi alishimu. Almanuri alishimu. Mileo ziwizini. Mrasalamuri alishimu. Garibweshela unyezi mgu marahaba. Unyezi mgu ya jailia ritimizendo la inu. Rihore mfumbili ya incha awau. Mbatikezi jojiri. Hawa nzahe rabbala alamina. Hawa waha mahali manga wena erusa. I'm not sure if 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 I'm not sure if
أنا
Ekaisho ka shatonga mahia.
Narkenai, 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 Mana City, Eva in the Bertinians, Angisovan, Marahab, Mtsimtsi Lava Bawana, Waltema Gulfataini Habar, Mana City Abdullahi, Karimunu, Weno Wahahu Kanabara. Namkarimuni watoteo lahoni nagobani Tujeri resalamu Baba nungtanange uja Nahoni manasiti Namkarimu namkarimu Ema na binti wa senyu marige hana Na wahone na wahone na mkaribu na mkaribu بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كوزي تنغوتي تكوفو ماوذر يهودهوني هونو إهداني هداني سيرميواني نردهوتي تكوفو لغوباني نمبوشليني مرحبا زنغوني تكوفو مازجو سوجودهوني هونو ومبوشلياني مرحبا ومبوشلياني مرحبا حسودة بلناني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته منيزي مناري نيكيز خيري زايا عرفيني زشار إنو دولا نيتوكوفو نيجاماليفو إنو دولا يجاي زايا إليلي جوهو يكام نيزي مبابيز ملاهما توكوفو ينسابا مجولي هانيها Yashangiri andola inu rohume ni rohusheni Nande andola Yahimidi waneze famini tukufu Nijamalifu za homjambeni Nemalaho matukufu ya homjambeni Nande ledaho Latenelwa Neledaho loha maka Hoji mnifu wa halo Latendelo ni manasiti wa abdillahi Noji mnifu wa hele da hola Loha mmaka Siruma Nefami ya mluwani ujoda honi hunu Nele da hola gobani Latendelo ni fundi thamarat Wa Muhammadi Zakiri Namana Hairati wa Muhammad wa mzee chef Namana Aminata Muhammad Zakir Vatina uniwaza Emna kiroho wahangu Manamuli hati wa mahamdu Wa mumin Nana mana shifa wa hasani Nana mwana tahia Ibrahima Namda wenda jau Nana mwana fatumia likarihila Namdunga Noamdunga
na mwana esha mwinyi mdaza hao. Nana mwana Fatima esha ehwa. Noa mnunga. Namana hafu samze abula mbaer kohamba wa sheo. Nana mwana isha tawa Yusufa. Uhamidi. Jau. Nana mwana Zalhata Muhammadi. Muhammadi. Ewa. Mwana Zalhata Muhammadi. Imabo bofundi. Do. Nana mwana Maria Mamba Uhoma. Nana mwana Siti Athumani Noa Mdunga. Na nowazo wa jomba mwana Fatima wa Senu Mari wa Malenda hola jumbe. Shifa wa Hassan tifungua. Mwana Fatima wa Senu Mari ala wa Malenda hola jumbe. Emdawe ba husuda na matoma imzazi. Madamu Muhammad ajira dinara. Nana mwana Sofia Badawi mdo ahonjano mzate eno wananya wote. Nana leda ho la mitongomani ohanuza mbaba Muhammad Zakiri latenewa ni Maria Mahali no no jimlifuwa hao. Nana mwana Nuria wama niswalihi mwana tahie burahima simfungua abu mwana halima Muhammadi. Mwana nuri ya mladu swanda. Marahaba. Hoji mlifuwa ya malaho yao. Simambia nindo. Yoka ya de ledaho. Lamluwani. Ledaho lagobani. Ledaho loha wangalo. Late uwanduza. Isi haka wa mada imunu ya jari zalia. Bibi harusi wa hatu ya mdao maniza ya ni mbuma hae wa ramba zimeja na urenda zimeja. Karijadi wa zaleda hola mama juu. Owanu wa rere Abdul Wakilu. Vatinamdi wa zamana haulata wa Muhammad Imamu Nuhu Jumbe. Kena wabone na wabone na wabone. Mnyezi mungujo jalie lola inu. Ikena baraka na mwisome maza na roga zijo utimi ya roga mnyezi mgwa benze. Rikena moro na wanawanu. Manafauza. Vatina mdiwaza wa mjiwa wela wetanda ya warera manafauza barakoti na shonga. Marahaba manahaulata Muhammad Imamu Nuhu Jumbe. Hanzari one nro mzazi. Mwana Maria Mashakiri. Mwana Maria Mashakiri. Mdaze wafutu mujirani mwema. Mda wenda chao husuda mbali nae. Nyezi mungu jori ni keheri na baraka. Mwanafari wa misharafa. Realizi vizili. Kaujo harumae salamu. Madam Salma ata Ibrahima. Madam Mufundi Nurata Winu. Realizi vizili. Ashura Ibrahima. Madam Shafundi Juma. Realishi. Bas. Marahaba mwanafari ya Hasumani. Ya kaujo harumwe salamu ya mwana haula tabaraka. Mwana Shamsi ya Bakri ya ralishi wa kaujo harumwe salamu. Ambando. Mwana Mujidati. Ewa tamanziye urenga mapesa ya hele so hiyo. Mwana Mujidati. Ha? Marahaba. Haya mwana Siti. Namjao kaya. Ha? Do. Awe ila di mafungu na bo manada wa wahangu. E mana wa imdaze. Wa wakilu. Ndi majakume wa imhasaha udoha uanga. Mdazanu rulaini. Mana mwana msha wa mkubwa Abdul Kahar.
kubula bana ralishim marahaba namjoka ya embriani misabano waima na siti wa billahi ewa ona mana yandu mabano la kato haruma elezwa mananisa uyaraka enabone namjoka embriani misabano waima na siti abdillahi ho haruma la dahola hawanga no hamaka ميمرو وهمرو مبان أنا من تزاهي هرمزم فادسونت نام جاو كيام كوبا عبد الكهار واجوا ماني هالولادي جبرائيم هانزاليا موتي الكبير نوانا موتيات نام جاو كنورم سنبابا نورم سنبابا مجوا بابا سيها كمادي هالولا مانا صوفيا يوسف مانا هامب أبونجلا ديما njendre salamu yo bana mana siti ani bale uchaba namjoka mrumsha muhammad taufiki gevano mana usha muhammad taufiki gevano vane mana komianza mrumbu muhammad uchaba ni anafanya list msijamba tidi wa zamu msijorengwa lawama tambaka ufumba unakuja fumba oda ndio mana kwenda mrumbu mwanzo anafanya list أبو كم رمشة مالي توفيكي وانجا جوجو عم ديوازا أبو كم أنا سيتي باركة هم رمون جيوانو نانجي ماجيز بانا الهيسابو لدى هولا قوداني واجمليسا رياليزي ويماجانا مرارو نامنغو ميتانو جنزوشي وانزاني هونو رجاليزي باسوه Deba ashayoto rosoni Riba lazima chana mararuna mengo misanu jaman Sambi wakana bedeba ashayoto rosoni Antaha Haya unike bomzazi Budoso masho yonewa Deba hasha yo handu zambaba Izingare Fatima Saidi ha Izingara Fatima Saidi ha Izingara Dembumshe wa mjomba Irengwa no wana magora Bumta tahamu Mwana Sofia Badawia Mana Sofia Badawia irenge yapo bundaza Mana haula tama madimamuno namnike mwana nusu ya Madam Taufiki ana Fatuma Ahmada Munidi Madam Taufiki Bomza sumila buhari ngosi Mama, hisani Daudi ikoni. Hisani Daudi ikoni zingarea. Tena yabo sinikiwa wakala wa ukaya zebahasha zio kavumulwa bano haina mruti bano ngereje yo mkobani. Woo woo ngwa jozi tamala honi. Shena mrulo bano kujojwa jerenge bahasha. Ekaka sibano ngereje yo mkobani. Zainab Abdurrahman Zainab Abdurrahman La buona nuova da Mazda wa Ashim Famme Hafsa ta Umara Bangwa Hafsa ta Umara Bangwa Hasanata Papa
حسنة بابا روكيا ماما جراجاي مانيشا هابودو يزيناريا مريم مباركة مريم مباركة نمو يزيناريا كاكاتيا ewa bangara no harimai maliborans mwaza abutswaliyo hawanga singara mwana safuata apo haringiwaye ha mama mitwai anika maswa marimauli damoro nine jerome kubani mama abu jumateleki nereje mkobani doazaze waafifa hozahani nereje mkobani mwa uyabu amina mama didhakir do mkobani Daulata Muhtari Mwanaridhwa ni Fadhili jirani yangu ngeyao Fatima Seda Mwinyi Majamali Sofu atamkubwa jirenge Zainab Ahmad Abdalo Hamaka Majamalarenge Anjolina mama jina aswiri Otemani Maja malarengi Zainab Alba Swara Ewa maja malarengi Odo hamaka Maria Maibunu Taumko bani Arafa Abdillahi Saada saidi niyasa. Rowana shewa elariki mtuje. Alariki mtuje. Moroni. Ewa. Mama na ufali. Dawe. Swayadi Demwaza Swayadi Endo mkobani Demdum Shahele Jomba Noda honi honi Manadi Jashabani Muli hata mahamdu Maja malai rengi Halima Said Abdalla. Kabati mume joju ya bona mnike. Mke. Authi. Ewa. Mama Said ya Authi. Fundi Nadhima. Mama Saidi Sharif Jirani mwema Mama Nisa Tasedi Amidi Manesha Abudo Irengi Jirani mama. Mama na sabia jirani mwema. Mana sabia. Mama.
ndazemlezi mamuniri tsole Fatima Toha Fatima Toha ne masuliu Al Fatiha Amin Kokwa Fasima jirani mwema Kokwa Fasima Mama Tunda Wahabu Haluwa Mama Ditwahi Amrumshamu Sina Irengi Kokwa Yusufando Kokwa Yusufa Kokwa Yusufando Ndo Joju Mambibi Madanela Kaya Mambibi Ndazanu Rwali Ndazanu Rwali Kokobara Ndazawa na haji, mda wasuri salama ya jana unuona mzazi. Mwanatuma Abdurrahman ni mwanzani wangu. Doae mindu. Mama madambayo mituyeli. Ya hile ngeba numara fodo masuri shayo. Futumu. Futumu Yusufa. Mana Futumu Yusufa. Mana Shifa wa Hasani manana. Nena namkia. Shifa wa Hasan. Ishata Abdul Madi. Nena boni. Maria Masha Akiri Kazwa Maria Masha Maria Mamze Mrumshafundi Tsai mnamnike mamoniri ya Mama Labibu Bali ya Mama Labibu sena kwa mamoniri Amina mama da Hussein. Mwinatase Dabdala. Mwinatase Dabdala. Tazang Maria mama di hereng. Amina se Dabdala. Ha? Ai. Oi. Ewa. Manadi jasedali umamuni na venya lata mama udaitha haruna au mama udaithi haruna sayo adijashabane mwisha ya maria mamu ni mkuu Mara mamu ni mkuu. Maria Makari hila bweju. Wano wabweju. Maria Mafundi. Manaturi ya wirenge. Shatamani. Mshakamari zamani. Madamu kamari zamani. Vanessa Tamman Mama Mujahidi Mama Mujahidi Namchomni kaya Mwono Ewa Manzani wangu yenge yapo masalimu Ah Mama Soyagi Buhuni
Ege yabo Romkobani Amaso ya gibu honi Sofia Kababu Koko Koko mjanga Woi mboreha Mboreha Kasanat Mama Fahmi Sharafa Zainaba Malumi Jirani Mwema Manashanda swali hoko poni Tirenge Tirenge bamjo mwanaba Msha abudu Tio Sulata mkubwa Sulata Mama Sharfata sitabagawia Mama Sharfata Ewa Kantuwa zengu yangu Mama cha ya Shakiri kwa kwa zaidi Ana magora waringi Mwanae shamba ya mfahaya. Mwanae shamba ya mfahaya. Domkobani. Ye karati jirani wa umrege. Tumasha kirahamada salimani. Domkobani. Maria majuma salimani. Nalanga suarma ima jirani. Demaza mzee shefu salimani, domkobani. Kukwa afifa, mtazo anuria, amadi swalihi, domkobani. Kukwa basamu, mabasamu akaya. Madam Lebos, Romkobani. Marama Asumani. Marama Asumani. Romkobani. Isaeli. Mlinde sihaka Madam Ali Hassan. Ege yabo. Ati. Mdumsha Masai Rengi. Fundi tuma jirani mwema ke ange yamu Fundi tuma Nengo mamuni Ayo ketunja mkobani Mama fauza moroni do mkobani Mama fauza ange yamu Mama Aida Salimani Mtinea Mama Aida Seleani Kukwa Selina Swiri Kukwa Najash Kukwa Fatih ya Maju Kukwa Fatih ya Maju wa Najash Abana Rigi Ewa, mama faigwata Ali Hassan Nika Madanela Mama Saidi Ministiri mana hau Ena bono Kukwa Nasiri Mama Zali Kukwa Nasiri Mama Zali Mama Nasiri Ewa Kukwa Nasiri Mama Zali Dae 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 Gagazana Tama Dae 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 Dae
ndazamba efundi ni kama Daniela yao mama aba ma aba kama muni ndaze mama mama saidu sangana ya masaidu yao o mamuni sangana ya masaidu mama mfaya kokwa afifa mama mfaya kokwa afifa baada mohammed bin sharafa naye tjao yewa mohammed bin sharafa yena hone mata mohammed bin sharafa no mamuni rajo kara mama nasiri wa marahamadi mama nasiri wa marahamadi ke majira nae batsa wala ba Halima Bakarasha masi ko kwa Nurzam Halima Bakara ne kama wa meri batsa wala ba ko kwa jimu madanela renga ya datsa mkubwa Mama Mari Miftar, Mohutari, Mama Mari Mohutari, Ngeyahu, Najirenge. Wando wanashwa, wananashwa bwana harusi. Waimwana Shamia taya haya, enabo ne usuda malinae. Shamia taya haya. Wai baba na mwana, ewa. Mama Rama Mara Mazoi Kokoto Ahiri Ikazo wa Kokoto Ahiri Mama Fuadi Mbaya Jai Mama Fuadi Mbaya Jai Zara Pauni Mama nasimamba ya maji Mama nasimamba ya maji Masaidare Ai caramba. Utiyao. Abana rendao harumwe mafundi. Oi fundi mama. Mreaso aibarenge marikilut. Fundi tamarat gomkobani. Otindimwe. Fundi zaina baho tindimwe. Ana magora warege wana baka sopanda hai mafundi fundi ania fundi ania shami yomkobani ya fundi tamarati ni yomkobani irengwa hula fundi zali anasa Na magora warege. Ya fundi ani akejaja hiyo. Saila hunu. Fundi manuru. O mabwe ya fundi manuru. Mabwe nare. Fundi maluwa Lomkobani Kwa rahmata Kwa rahmata Ha? Kwa rahmatu Kwa rahmatu Amidi hulamu
kokwara matu hamidu hulam ewa wa mzungu mwema namnike mzungu mwema bora la mji bora la mji ara ukamasi abanga rendao harmo wajeni adija yusufa adija yusufa dao madam doktor adamu mitsami huli romkobani hidaya madi seleani Nafati Salimani Maidaya Hansinzi Maidaya Hansinzi Mama Fauzia Batu Ngeyamo nanikiwa Mama Faiswali di Maju Mama Faiswali di Maju Madwe Ma Fatima Seleani Mama Rashidi Seleani Mama Bibi Seleani Mama Sabruela Mama Janamali Saga Madam Radio Moroni Mama Afwali Batu Mama Haji Salimani Ishatambaye Ishatambaye Rude Mama Asbahati Seleani Mama Wali Mama Ali Herumbili Ama ino ngarinji yao harumwe mazama Asha situ na bandavo Ansi mararuna mengu mitano Magweni Magweni Renga Demira Ewa Demiji Miraru Ewa Miri Miraru Demiri Miraru Demiri Miraru Naboshongo juu Mamu nirare nge naboshongo juu Doane Doane Demadeside bango nishambani Doana nziwa Nuruluda Nuruluda Ewa Trois maisons Enani Wamajosi Marwajua Wana Magora Dengaya Chokpasua Fai Ungaya Maisha Bora Deta Wakali Deta Wakali Tawakal Tala Mwai Abwe Tawakali Tawakal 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 Tawakal
arnika weta wakali olamma mkede au ikawalifa mapalua marara ziambani mafu inarengi mamba kweli marizika rengi kuna waheze juu mararazi ya juu nyadombe marikilo darengi mileo kedu alhamdulillah rabbil alamin le magul fatain this is Eva le milewe arenga do batu muziso ayo ba ha aina mabela mshewasu larenga mama inshalirilwa na mrengenyi majirani yao Ewa, oide mwana hangu Jabiri. Niko mtaza hamshishi, mnike. Mito mwamba ukebasha, awe tola nwa zawa irege. Wasi. Mrasalam, najirenge. Mtowafatia mama muli. Mamuli hata, amamda muli. Marahabana asanaza hatuna nyi. Mnyezi mbunari niketa ufiki ya ndola, ripweni sharisha ndola. Zanda aronga zidoktimi ya ndweka mgu avenzi. Shukura ndila. Hai. Ujo ya rengeze mamla kazi nunaji. Ewa. Ha? Naritimi zira. Ha. Mwana binti wa sedu marituo wa bora kata. Ye mwana homwandisa arjoka ya dhuri keka hija. Hai. Mwana Fatima sedali. Kwa mzahimodi ngo ni maaula jolo mnika sabati. Mwajoka radhi. Bago joka ya sina ushinda ulam girisidi ulam nazi ula jau banyo tipia ni wana nziwa enda chao bismillahirrahmanirrahim udukhuluha bisalamin aminina Salimina kwa watukufu. Tiwakiliwa vanu ni mwana Fatima Sedali. Mwana waga ni ya hatibu. Mimta wakala hatibu. Mtu ujuesha atonga ya babata hata. Na waha jauka ya tire ni herewe. Yatua ambaju hosika kena baraka. Bwana harusi wala maruru. Na mwede mjao. Salimina kwa watu kufu. Tiwakili wabanu, neema
maraho matukufu yalingana neshuli silaya leda hola shihue ladungwa neleda hola ndebea neleda hola mama juyu hojim nifuwa hao mwende mjao nelenya hite na mkera dhamba ukana baraka banga mjao kaya umana Fatima sedali yani misabanu zemromboyo ngizo na mwende mjao umana Fatima sedali wahamu na kena baraka na mwende mjao na kena baraka mwana Hadija sedali kena jao la mama jubara haya na kena baraka mwaza fundi ilolo daho la mama juyu lolo daho la mama juyu lala ya wakilu mfaume emda hukana baraka kena jao Emda hukana baraka mwana mhaza habula swali. Nendaja. Namkera zibanga kono. Wana mtu anze bado kazi wambe mbubu kinti mbuju. Emda hukana baraka. Mwana zona ngona maji. Ujo hujari mwemili haheri. Na salimina. Na kena baraka. Ya mwana mwenye mna mwando. Ya ujo kawa ya mwana mokura abweni. Mwana fahama habdawa. Endaja u. Marahaba, marahaba. Ewa, marahaba, ma. Ewa, ewa, mabitha, marahaba. Marahaba menji. Ewa. Na mbeze mje mnitini ye mapesa na kena baraka mwaza Muhammad Mutu baraka. Marahaba. Ewa. Ha? Na kena baraka manashami yata baraka na kena baraka mdazazi kwa baraka rufu marahaba marahaba na hasana na mwede mjao mdenge mapesa yuntine hona upini marahaba garja waka manahamu rata hulamu uoma na moshi huo marahaba mana mana che Ibrahima madamu Jamali Mahamudu na wakena baraka mana Fatima muumini sada mana mkawa Saido hauanga riani shiwi maraha ha imaranzi rena je nuru jahu salimina bo watukufu Rilae malaho matukufu marahaba menji. Yalingana nize shughuli za baraka zini. Mda ukana baraka. Gari anzao hawinji. Wasi ya na wahararo renti. Bawa wahaba undo kzimoru mwahu. Na mtofu walida. Woi mana mana bishara wa mkubwa na mana rukia wa rajai na mdadaha wa umi wa Muhammad Nasiri na ujimlifu wa hoa na walohoda honi iho na mama atuala na atuala hawa koroso ilo lona hula shihu wano auka na baraka ewa marahaba na mkeravi baba nilafanya wa bahasha ndoha nuza mkubwa Abdul Kahari mwema na baraka wa masimia na mwanesha madiri alizuzili banwe mwana habari rizie mapesa Oh, you better.
Gedaona mama juyu Rirenge madamu adukteri no wananya Gedaona mama juyu Rirenge shatawa madaha sunani no wananya Gedaona mama juyu Rirenge manharja sedali no wananya Gedaona mama juyu Endajau Gedaona mama juyu Rirenge zena bahafu mani no wananya Leda hola mama juyu rirenge mwana Sofia Sera Hamada no wananya Na mwana Suru hata mkubwa na mwana Sofia hata mkubwa Aho jimlifuwa hao Enda jao Mamuni Mamuni re Yerika ujilanda Marondi babo karte kumbeza huku wa baba Rijabanu omwana barakoti na shonga hadungwa no wazo wajomba hahe no wana maha mwana faharia wa hafumani na mwana tadhima wa jubeiri no wandu wadunga yavo na mwana ha? Na mwana haumba mwana hangu wa Muhammad Tawilu na madamu shafiu wa mkubwa ya nizari wa mungu ya nizari madamu nizari wa hangu Allahu Akbar nyezi mbujo moshela marahaba nehazi waifanya alhamdulillahi rabbil alamin na kena baraka nizari mfaume marahaba Panunya yonda yo. Nyamada munasoro wa Muhammad Rajai. Haulata Abdurrahman. Yenda chao. Na mana haulata wa Abdurrahman. Almuradile da hola rebeya. La tendela ni mana Fatima Sedaliye. No jimli faho wa zazahahe. No wanaanya. Bahi wa salim hutam ngau yabo ho jimlifuwa hao rijili ya leda holo gobani rijeri wa boshele marahaba ya mnyezi mungu uwe ya kawavungu wande ya tendevanu shando wana wa Muhammadi Zakiri no wana wa mluwani ho jimlifuwa hao ribalia kheri na baraka na unono na maesha no wana rawavungu avanu Ujavani. Inundebahasha yodorosoni. Indebahasha yodorosoni. Indebahasha yodorosoni. Ah, marahaba. Ngarito wao yemalene mzaze ya patiwayo ya heze karamu zahana ume hena mriakaya karjawahi ratekeleza zerongo ya nzuhabanu ujojwa huja ya jivumbue rito owe Zebahasha Bas Zonzo habari Bismillah buhari Haya Bismillahirrahmanirrahim Yendo baya nzihe kizu Simamaha buda mmadi Realishihu Urangwa madihali realishihu Manatuma halidi realishihu Mamati
Manama zahabu da swali realishin. Mama Sharbini realishin. Mana hadi ja sedali realishin. Mana Mariama mzee madam dukteri realishin. Mileo. Matawanza. Fatima Bakari. Fatima Bakari. Fatima Bakari. Eba katibala bote. Mama Shatahabu. Shatahabu wa mmadi. Mana kabari ya mnene Mahabu. Mana kamari ya wamada Mahamudu Ojumbe Mungu ajailia Dekidani Kinihashi ya baraka Kinihashi Mana Sofia Manjie Mana Sofia Manjie Mama, Mkarafu. Urangwa Mwanze. Manesha Mwanze. Marahaba. Haya, ngandao.
wana oda honi hunu, waso waname oda honi hunu na wajomba, waje watekeleze mabora ya hao. Yeah. Bismillah. Ewa marahaba. Tiwakili wavanu, imwana mhazaha abudu, na baraka masimia, ni mwana awesha mmadi, mwanduwa dunga yabo, na mwana amina saidi, na mkawa saidi, na mwana nche ya wa Ibrahima, na mwana miadi, wanzo waje watekeleze, ishatabi zwaya, na maa isha, wanzo watekeleze Debora lao. Loha nduza mkubwa Abdul Kahar. Wabalia realizi mimengo mine. Haya yewe za baba ranzori towe mapesa ya hema za Muhammad Ajila. Ha? Namkeradi ritowele bora no hanuza mbaba isihaka wa madaibuna siruma banu ni maramu imunu radopa wa mtango shioni wanekaja wa yaka anuza angu chaba hayu Lilo da holo hamaka hojimlifuwa halo Latende la dimana siti Wahabdillahi no jimlifuwa halo Inde bahasha Yohanuza Isihaka wa madaibunu Ye mwingine Ye uwashendo marahaba Yonde bahasha Ha? Nenda jawo Nindo bora la haye La lingana naye Nelela hola jumbe Yaka ujale da hola mluwani na mitogomani Yee mwenye mko bangenda Ah marahaba Ewa Nindo da hola jumbe Nindele bora la mwana haula tawa Muhammad Maamu Hoda hola jumbe Nenda jawo Laka huja leda hola mluwani na mitogomani. Hoji mbifuwa hao. Ndacha hao. Lindele bora la mwana Fatumia mwadamu Taufiki. Hoda honi hunu. Marahaba menji. Ulise. Ndacha hao. Nikola mazani. Nikola mazani. Lindele bora lo handu za mkubwa wa Abdul Kahar. Lindele bora la mhaza habudu no wanaanya wakahuja waboshe marahaba osikwale wa unu traho mkubani. Gasi na realizi hui marani. Marani mkenizi ya. Sikuwa nishiriniza. Mkarafu. Deside Koneksiyo Marandazi Ambwani Ngaya Dengaya Mlewo Matawanza Tawakali Ama unimtola heren Arimu utaboyoni Tawakali
Madihadi. Ah, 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 Tishilekeza. Waimana Sofia, wasaidi Badawi, Mbaleni, Madamu Mughuni, Muhammad Mughuni, Muhammad Zakir, Yala leda hola Mbaleni, Yaka ujaleda hola Mluwani, na Mitongomani. Marahaba, Waimana Sofia Barakanrufu, Elajao, Haya, Ewa inune bahasha ya mwana binti wa Said Umar. Mwana bishara akena baraka mzazi baraka. Mwana bishara wa mkubwa idaja onangaliendo. Kuna baraka mna mwana hangu. Eka kujaja wangisano uto humilabo lukajubo trasi. Realizi umengo miranda aru za mapesa. Bwasi atamrika au ya hesi ni mwini. Zihu imengo miranda aru za mapesa. Changa muniko homo no mme. Heri na baraka. Utahano hundra. Mungu jorieshi. Nema za maya hatu. Eka mungu abende hizi nila. Marahaba. Indaji ya wo. Hai. Ozo adongo. Ewa marahaba. Woi Muhammad El Arif. Haka hujazu weye mzee realishiu. Yele posho. Ewa. Inune ngaya itopa suhalamini. Uwama nanuzu wa Muhammad Maamunu. Homitongo mani. Unundo mlewo wako kwa hahe. Uwabaki moja nojumu mjowe hantina moranu. Inuki mihash. Makulfataini. Wana magora rialishihu. Haonike makulfataini yao. Kwa ringa ya humleo banundo. Kunda tamjo. Nike mbelegala hamdale mapesa. Deyateya wankuhu mwelenga lenga na mjeba. Na mwende mjao. Labeka. Aina mru ya kaya. Hatolea bishara mbahiru. Waharimwa ze karamu. Kama na meka wana mshe. Na kerazi ya jea tekeleze. Banga mjao kaya waitimana ya eshibanu. Abongea bunga mjuao na mzaze monoka ya habiri. Debuku eulonilo kativanu. Abongea bo mamrati onenziro. Ko jaendea tekeleze. Ye. Ye hakia hai. Basi. Ehe. Ye abo ze habari. De deuxième tour. Ewa njuo kaya madamu sedalau mwana haduwa wa hathuman mzaze wa bibi harus kajajo kakaja ya onema kulfatayi ndajo mwana haluwa mfawu imda huza umahaunu uhanzamu mungu marahaba yaruma ni mzaza hae olodovu nze meki ya irema kulfatayi haya wanike ya Tibahi. Le deuxième tour. Hein? Le deuxième tour là-bas. Il a chaud. Ah, Haya. Nambeza mje. Hein?
Ewa, owana wahema kameramani. Nguanzao wajewa ni kwa wanama jiwanu. Banga mdrao kaya, ranguwota siwa lovanu. Ina mdune erwa mnamso hafu ya jate uposhoni. Eshele yata mjoka alo wangalia. Oharumae ze kamera. Mujo ritimizi zaheri na baraka. Ilawe husuda na matomae kamgo abenze. Rizen, edacha o. Yewa. Yolamna popote. Ngo wangale ze kamera manibo. Renge. Njo, njo moko. Njo jo wangale ze kamera man. Ntige mnisha mchele na popota hangu. Abuze kamera mani kazi na uroha banu. Ewa. Tisamihi. Owa nruwa kani puna hori ho banu. Bari vuwe makulfata hini. Yalae mbaba ati arihura na borashina rale lowa na hatu. No wajuhuyu. Shezi lemwe. Ngaranzoe hembe indu ilomu kode ni hanyo. Mrini inke. Rino la imbaziwa. Na nyinga mjo ya towa menji. Esa kabati mru. Ujo jiro aniheri na baraka. Ritojo mjila hoda honi hanyo. Marahaba. Yeah, na kena baraka wana wanu. Wando wana wanundo wana wa mabwana harusi. Cameraman. Waka huja wambangu weni zehari. Hari alizi kume za mapesa. Na mwende mjao. Na mwende mjao. Na wenda jao. Marahaba, marahaba. Haya. Na mnabile wanaoda honi waje wangaleze kameraman. Baho dorosoniwe sawaja. Hairi karibu sharbaini. Abonge tiwasamihi. Tiwasamihi. Yeka wala wangu amoka ya mjoka uhausi u. Izo. Izo raka hanzarizi. Lomsa jaja. Shabala ubahanu wanduwala wante maji. Garijo uheyata mwaje urehanti na mawanono. Hai. Awange habo. Namke hadire namru ya ya tumeme jake na yo. Ya he makufata hini. Eka mwabendi. Isha Allah utana. Na mwende maju sema buku.
mwangalie umjibile wa hewa na nani ena mraja ajitekeleze roelebu kula mji rela hatu na mraya pia na mrende ya wangalele bukula hahe ena bahanu ajo mrajo humo na neriali ya uninka utekeleze ujeni na wandaja o wana tuhamba ukaya noto milabo dukajugu alfaji kamwave na wandaja o marahaba Wainda wa Muhammad Chafi mkubwa Abdul Kahar. Usipale la unu hakahuja haliba ya shuhuni ya baba Abdul Wakil. Abagele hakahuja maguwe mtaze wa muniri. Njuhu Abdul Kahar wa amani. Harwana na hala wa mle ya mbago wa jifiri. Rahumata siadar jaru wa nalja rasuli shay shuhuni hiyo. Wame Chafi wa mahalani yo. Ono ya habari na nahona haho wanrega ono marahaba meji ya hema kameramani tisati mtekele nzazi marahaba marahaba kamjo sidere tena inshawa marahaba marahaba na nchukuri yao za nchukuri za nchukuri marahaba meji I'm
نحمده ونصلي